Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe sana. Ndugu wapendwa, tunawasihi, haya ni saa za kuongea na kujifunza neno la Mungu. Kama ilivyo kawaida, hawa ni watengenezaji wanaofanya kazi ya uisho na matengenezo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupa muda huu mzuri wa kujifunza neno la Mungu. Na tena tunashukuru kwa sababu ya ulinzi wake na wema wake. Tunawasihi wanaotusikiliza, wanaotuona, muwe karibu tujifunze neno la Mungu. Na anayewafundisha, mnayezungumza naye ni Byiringiro William, mwenzenu mhubiri wa ujumbe wa mwisho wa matengenezo. Na kabla hatujaingia katika somo letu, hebu tuombe Mungu kwanza. Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa wema wako na ulinzi wako, kwa sababu umetulinda na umetuongoza katika neno lako. Utusamehe makosa yetu, utuongoze katika neno lako, na utupe uwezo wa kuelewa ukweli, na utupe nguvu za Roho Mtakatifu za kuweza kupata uamuzi na kushinda mwisho wetu, tupate uzima wa milele. Njoo tukatufundishe, utupe uwezo wa kusikiliza na kushika yaliyo ya kweli, na utupe nguvu za kutubu na kubadilika. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Kama ilivyo kawaida, ni mafundisho nadhani mmejifunza mengi na mtaendelea kujifunza mengi. Mungu ameandaa ukweli wa siku za mwisho ili watu waelewe ukweli wa kuandaa kurudi kwa Yesu Kristo. Na ni vizuri kila mmoja aelewe yanayohitajika kwake, kwa sababu Mungu ametuumba ili tumutii na kuongoza neno lake. Na neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu, na tena ndiyo kiongozi wa kutupeleka kwenda mbinguni. Fundisho ambapo tunataka tujifunze pamoja ni la inahusiana na afya, kwa sababu Mungu aliumba mwanadamu, akamupa uwezo, akamupa akili, akamupa viungo vya mwili. Na kwa sababu alihitaji kila mwanadamu awe na tabia njema, awe na maisha mema, awe na afya, ndio sababu alitupa neno lake liwe kiongozi katika maisha haya. Na katika yale ambayo Mungu ameandalia kila mwanadamu, ya kwanza alitupa amri 10 la kutuongoza katika kiroho. Na tukitii amri za Mungu, na zinadhihirisha kwamba tunampenda Mungu, na tena tutamkubali atuongoze. Lakini na pia aliandaa na sheria za mwili ili watu wajepushe magonjwa, kwa sababu watu walipotenda dhambi kuliingia magonjwa, kuliingia dhambi, na dhambi hizo zikasababishia watu kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Ndiyo sababu watu wengi wamegonjwa. Ndiyo sababu tunataka tujifunze neno chanzo cha magonjwa na namna ya kujikinga magonjwa. Chanzo cha magonjwa na namna ya kujikinga magonjwa. Ni kweli watu wengi ni wagonjwa. Sababu ya kutotii Mungu, sababu ya kutomwogopa Mungu, sababu ya kutoongozwa na neno la Mungu, sababu ya kula na kunywa vibaya, vimesababishia watu wengi kushikwa na magonjwa ya aina nyingi. Ukisoma katika neno la Mungu, mpango wa Mungu ilikuwa watu wawe na furaha, wawe na afya njema, wawe na tabia njema ili wajiandae kwenda mbinguni. Lakini hawezi kumtii Mungu, hawezi kuongozwa na neno lake, hawezi ukamtumikia Mungu pasipokuwa na afya njema. Watu wakiwa na afya njema, watakuwa na akili timamu, watakuwa na nguvu za mwili,
watakuwa na mahitaji yote ya mwili watakuwa nayo. Itawawezesha kutenganisha mema na mabaya, itawawezesha kutenda yaliyo mema. Tena watakuwa na nguvu za kufanyia kazi na kuwarudisha kwenye msingi wa neno la Mungu wenzake. Ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Isaya, Isaya 59, kuna neno linahitaji sisi sote tuelewe umuhimu wake. Isaya 59 fungu la kwanza wametuelezea kwamba ebu tusome, unasema: tazama mkono wa Bwana au kupunguka hata asiwezi kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiwezi kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata haki na kusikia. Mungu ana mkono wa kuwasaidia wenye dhambi. Ana sikio la kusikia mahitaji yao, lakini kwa sababu ya mabaya, kwa sababu ya kutotii Mungu, imesababisha watu wengi Mungu kutowasikia na kutenda yaliyo mabaya. Ukisoma katika neno la Mungu, katika kitabu cha Kutoka, 23 fungu la 25 wamesema, hebu tuendelee, wanasema: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Ahadi ya Mungu. Mungu hakukubali wanadamu wagonjwe, hakukubali wanadamu washikwe na magonjwa, lakini Mungu ameahidi ya kwamba tukimtumikia yeye na tukakubali neno lake, tukazishika amri zake na tukakubali sheria zake zinaoongoza miili yetu, anasema ya kwamba atakibariki chakula chako na maji yako, na atakuondolea ugonjwa kati yenu. Katika nchi yako hakutakuwa mwenye kuharibu mimba, hakutakuwa tasa, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Na watu wengi, kwa sababu ya kutotii Mungu, magonjwa yameingia kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya kujitenga na Mungu na kutokubali kuongozwa na yaliyo mpango wa Mungu. Ndio sababu, ndugu yangu mpendwa unaotusikiliza, kuna milango mipana ambapo shetani ameingilia ili watu wengi washikwe na magonjwa ya aina nyingi. Fundisho letu linaeleza ya kwamba chanzo cha magonjwa na njia ya kujikinga magonjwa. Lengo la ujumbe wa mwisho unaopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura 14 na 18 ni kuwafundisha watu kumjua Mungu na ukweli na kumtegemea kiroho na kimwili. Hii ndiyo lengo la ujumbe wa matengenezo. Ni kufundisha watu kumuelewa Mungu wa kweli na kumtegemea katika kiroho na kimwili, yani kuhesabiwa haki kwa imani na utakaso kupitia matengenezo ya afya, yani kinga na tiba. Kazi yetu ya namna ya pekee ni kuwafundisha watu namna ya kujikinga magonjwa. Jua ya kwamba, zingatia ya kwamba, mtu ambaye ana afya njema huzihirishwa na mwili unaweza kustahimili uchovu. Ni fikra zinazo kuwezesha kukabiliana na shida, na tabia zinazo kuwezesha kuishi pamoja na wengine kwa amani. Kama wewe una afya njema, utakuwa na mwili unaostahimili uchovu, na unakuwa na fikra zinaweza kukabiliana na shida, na kuwa na tabia zinazo kuwezesha kuishi kwa na wengine kwa usalama. Lakini kwa sababu watu wamejitenga na Mungu, wamekula na kunywa vibaya,
ikawasababisha magonjwa ya aina nyingi. Tabia zetu zinaundwa na vyakula tunavyokula. Bwana wetu anataka watu warudi kwenye chakula cha matunda na mboga na nafaka, kwa sababu Mungu wakati aliumba mwanadamu alimupa chakula, kwa sababu kuna vitu vine ambapo mwanadamu amepewa kabla hajafanya dhambi, hajatenda dhambi. Ya kwanza, Mungu amemwandalia chakula katika Mwanzo 1:29, na chakula ni cha kutoka cha mimea cha asili ambacho ndicho kilikuwa kinasababisha Mungu alihitaji watu wakule chakula hicho. Ya pili, aliandalia mwanadamu kupumzika. Ndio sababu aliandika kitabu cha katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili, afanye kazi zake siku sita, siku ya saba apumzike. Mungu aliandaa kupumzika, na pumziko la aina mbili. Ya kwanza ni kupumzika, yani siku ya sabato. Ya pili ni kupumzika kwa kupata usingizi, kulala masaa ya kutosha, ili akili zetu, ubongo wetu ujengwe na tena uwe timamu. Njia ya tatu ya furaha ni kufanya kazi, kutumika kazi. Ingawa watu wengi wameendelea wakafanya kazi ya kuwachosha, hawapumzike tena, lakini kufanya kazi ilikuwa mpango wa Mungu. Ya ine ni kuzaa na kuoa na kuolewa na kuzaa. Ilikuwa mpango wa Mungu hivyo, lakini shetani amebishambulia. Lakini hebu tuzingatie sana kwa njia ya kula na kunywa. Mungu anahitaji turudi kwenye chakula cha nafaka, chakula cha matunda na mboga. Ilikuwa mpango wa Mungu ili watu wawe na afya njema, watu wawe na akili timamu, wawe na mwili unaostahimili uchovu. Lakini kuna njia ambao shetani ameingilia ili watu wapatwe na magonjwa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura 1 fungu la 6 wamesema, kuanzia nyayo za miguu hadi kichwa kuna ugonjwa wa aina nyingi. Hakuna aliye hai. Njia ambazo zimepitiwa ili watu washikwe na magonjwa, kuna njia tatu shetani ameingilia. Ya kwanza ni ujinga, kutoelewa, imesababisha watu kugonjwa. Ya pili ni upinzani. Ya tatu ni kupuuza. Vimefungua milango mipana ya magonjwa mengi. Baadhi ya magonjwa ya tunayozungumzia ni yale yanayotokana na maendeleo ya kisasa. Katika njia hizi, ujinga, upinzani na kupuuza, vimefungua milango mipana ya magonjwa. Na magonjwa hayo yameingia, na mingi kwa magonjwa hayo ni yale yanayotokana na maendeleo ya kisasa, na kwa sababu ya kula na kunywa vibaya. Kwa sababu tunasoma watu wanahitaji kurudi kwenye mulo, chakula kile cha matunda, nafaka na mboga. Yani nafaka ni cereals. Kwa sababu watu wengi hawajui, wanakula vibaya, inawasababisha kugonjwa. Na ndio sababu tabia zetu zinaundwa na chakula tunacho kila. Ukiangalia mtu, ukiona tabia zake, ukiona anavyosema, anavyotenda, matendo yake, inadhihirisha chakula alichozoea kula. Kuna njia njia ambazo zinasababisha magonjwa mengi. Ya kwanza ni kula na kunywa vibaya. Yani kula chakula kisicho na lishe bora, kisicho na nguvu zake, kimeshiwa. Ni kula lakini haujue umuhimu wa chakula unachokila. Ya pili ni tabia mbaya. Tabia mbaya nayo ndiyo njia ya magonjwa yanapitia. Ukiwa na tabia mbaya, tabia ya kulemea, tabia mbaya ni yupi? Ni tabia ambazo inakusababisha kulemea wengine na kuwachosha na kuharibu na kuwakosesha usalama. Hiyo ni tabia mbaya, inaleta magonjwa. Njia ya pili, ya tatu ni kutokuwa na usafi. Kutokuwa na usafi navyo vinaleta magonjwa. Njia ine ni kula chakula ambacho Mungu hakukiandalia miili yetu. Njia ya tano ni kuchanganya chakula kwa mlo mmoja ambacho hakistahili kuchangwa pamoja. Yani
Ukisoma katika vitabu vingi vya afya vinaambia kwamba chakula, mboga na matunda havistahili kuchanganywa kwa mlo mmoja. Lakini ukivichanga vinaleta gasi katika utumbo lako, vinaleta vurugu katika fikara zako, ndio sababu kama vinahitajika kweli lakini usivichanganye. Kingine ni kutofanya kazi, yani uzembe, navyo inaleta magonjwa. Ya nyingine ni kufanya kazi bila kupumzika. Kazi masaa mchana na usiku inaletea, inasababisha watu wengi magonjwa. Na magonjwa mengine ni kula na kunywa vibaya. Lakini kwa sababu watu wengi ni wagonjwa, wanahitaji kujiepusha njia ambazo zinawasababisha wagonjwe. Na ukiendelea katika vitabu vingi vinatueleza ya kwamba katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 fungu la 12 wanasema vitu vyote ni halali kwangu lakini vyote havifai kwangu. Vitu vyote ni halali kwangu lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kila kitu chochote. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 10 fungu la 31 wanasema wakati mulapo na munywapo au mfanya kazi yoyote, fanyeni yoyote kwa kumtukuza Mungu. Mungu anahitaji tumtukuze katika matendo yetu na tumtukuze katika ulaji na unywaji wetu. Na magonjwa yale ambao yanasababishwa na ulaji mbaya, magonjwa ya maendeleo, ni magonjwa ya aina nyingi. Lakini njia ambazo zimepitiwa ili watu washikwe na magonjwa hayo, ya kwanza kutumia sukari ya viwandani katika vyakula na vinywaji husababisha ugonjwa wa moyo, kisukari, mishipa, meno, uti wa mgongo, mifupa, hasira, usahaulifu na mafua, kupoteza uwezo wa kujitawala, hata na saratani, yani kansa. Ingawa watu wengi kweli kuna sukari inahitajika mwilini, lakini ni sukari ambayo tunaondoa kwenye chakula kwa matunda, nafaka na miwa au asali. Lakini ikiingia viwandani, yani factory, wanaongeza vingine vya kutuharibu. Ndio sababu watu wengi, ingawa sukari ile ya asili nzuri tunayo pata kwa chakula ina ujenga ubongo, lakini ikiingia viwandani, hii sukari ya kawaida inasababisha magonjwa haya tunayozungumzia. Ingawa watu wengi wanaipenda, lakini ujue ya kwamba magonjwa haya itaendelea. Ndio sababu ingawa ni magonjwa mengi, lakini hatuwezi tukayaeleza yote kwa sababu hebu tuliongelea katika ugonjwa wa moyo. Moyo wetu, watu wengi wanahitaji kuwa na moyo safi, moyo unayofanya kazi nzuri, lakini moyo huo unagonjwa kwa sababu ya kula na kunywa vibaya. Ya kwanza, njia ambazo zinasababisha ugonjwa wa moyo. Ni njia nyingi, lakini nahitaji kila mmoja aelewe njia anaweza kuingilia au kuipitia ili moyo wake autunze vizuri au awe na moyo ulio timamu. Moyo, kwa sababu kuna njia nyingi. Tukisema ugonjwa wa moyo, ni pressure. Ugonjwa inasababishwa na njia nyingi. Kutumia sukari ya viwandani vinasababisha ugonjwa wa moyo. Ya pili ni nyama na mafuta yanayotokana na wanyama. Ya tatu ni mafuta yale yana uzito, yana cholesterol nyingi. Ya nne ni kutumia chumvi kingi kwa chakula chako na kutokuwa na usalama, yani stress. Ndio sababu ukiendelea katika neno la Mungu natuelezea kwamba kutunza kuwa na kinga ya mwili wako ni vizuri kuliko kutibu. Kwa kawaida moyo wa mtu unalingana na
na ngumi yake kwa ukubwa unaundwa na minofu, lakini ambao ina sehemu mbili. Kila sehemu ina vyumba viwili, upande wa juu ni mdogo unaopeleka damu kutoka kwenye mishipa ya kurudisha damu. Sehemu ya chini inapeleka damu inayotoka katika viungo vingine. Mgonjwa wa moyo kwa kawaida anadhihirishwa na njia zifuatayo. Unaweza kujuaje kwamba una ugonjwa wa moyo? Ya kwanza, maumivu kichwani. Kusikia maumivu kichwa inauma kila siku. Filimbi masikioni. Kusikia filimbi ziwa nyingi. Ukasikia kuna kelele katika masikio yako. Ya tatu, miguu mizito. Ukasikia unalemewa katika miguu. Tunaendelea kusoma katika dalili ambazo unaweza kujua kwamba umegonjwa ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo kwa kawaida unadhihirishwa na maumivu ya kichwa, filimbi masikioni, miguu mizito, kutoka damu kwenye meno, hofu isiyokuwa na sababu, kupiga kengele au kupumua sana mara kwa mara na kadhalika. Ni wakati wewe una na unaoga kwenye macho, unatoka damu kwenye meno, na kusikia oga isiyo na sababu, filimbi katika masikio yako, na kutoangalia vizuri na vingine, na moyo kama unadhihirishwa na dalili kama hizi, ujue ya kwamba moyo wako si sawa. Kusikia miguu mizito, kama dalili hizo zinaingia kweli, ujue ya kwamba moyo wako una shida. Ndio sababu unahitaji kuepukana na vile ambavyo vinasababisha ugonjwa wa moyo. Yaani mafuta mengi kwa chakula chako, mafuta yatokana na wanyama, nyama kwa chakula chako, sukari ya viwandani na vingine ambavyo vinasababisha na unahitaji kupunguza chumvi kwenye chakula chako. Jizoweze kula matunda sana katika vyakula vyako. Dawa ambayo inaweza kutusaidia kwenye ugonjwa huu, ya kwanza ni kitunguu maji, yani onion, na limao, yani ndimu, na maganda yake, kachumbari, hii saladizi, unaweka jiko mbili za olive oil, unaweka jiko moja ya asali, unakula kwa chakula chako cha mchana mara tatu kwa wiki, umalize mwezi moja. Kwa chakula cha jioni unaweza ukatumia punje tatu za tungu saumu na apple moja. Unaweza ukapika na ngano kama zilivyo za kawaida. Unaweka ile apple moja na punje tatu za katungu saumu, iwe chakula cha jioni, uitumie siku saba. Itakusaidia katika ugonjwa huu. Hebu Mungu atuwezeshe kushika haya na tulinde afya yetu. Tujue kujitibu na tujue ya kwamba Mungu ametuandalia chakula chepesi na iwe dawa yetu, ili iweze katusaidie. Mungu atuwezeshe na kuzishika na kuweka kimatendo, ni katika jina la Yesu. Amen. Thank you for tearing